Mugizi, mimi kwa kawaida maoni yangu ni tofauti. Asante. Ukiona naongea vibaya toka hapa enda lala kwako. Message yangu ni hii. Mimi naona watu wanafurahia eti Gachagua anaenda. Ndio Gachagua anaenda. Lakini wewe kama Mkenya jiulize, Gachagua akienda utapata nini? Shareholder. Ya pili. Ya pili. Ndio Gachagua anaenda. Lakini waje tuwaonye hivi. Gachagua anapoenda, haki ya Mungu kiti ya president ya deputy amupati. ODM amupati kiti ya deputy president. ODM, waje tuwaambie hivi leo. ODM nyinyi ndio mnapiga kelele ati Gachagua aende. Mumekuja kwa serikali kutoa Gachagua. Lakini waje tuwaone sisi. Gachagua aendi. Gachagua. Mimi kama Mugizi nimetabiri hapa Gachagua hakuna mahali anaenda. Na kiti ya deputy president hatuwezi pea ODM. ODM hawajui uongozi. Hatuwezi pea ODM serikali. ODM wamekunywa kwa serikali. Wende niwaambie leo hii, sisi kama watu wa UDA, sisi kama watu wa Gachagua wamekuja kuleta kinyongonyongo kwa serikali. Watu wa UDA hatuwapei deputy president. Mimi nimetabiri hakuna mahali Gachagua anaenda. Hakuna. I'm going to go to the hospital.